huku hayo ya kijiri ni kwamba watu kadhaa wamepoteza maisha yao huku mifugo zaidi ya 30 wakiangamia katika mashambulizi ya eneo la Kakong katika kaunti ya Turkana baada ya maafisa wa kijeshi kutumia bomu katika operesheni inayoendelea ya kiusalama. Abigail Shira na maelezo zaidi. Hali ya ati-ati imetanda katika kaunti ya Turkana baada ya mifugo na wakazi wa Kakong Kalimorok kuangamia kutokana na shambulizi la bomu lililowacha wengi na majeraha mabaya. Shambulizi hilo linaaminika kutekelezwa na maafisa wa kijeshi. Akizungumza katika kaunti ya Turkana, Gavana Jeremiah Lomorukai amekashifu wanajeshi wa KDF na serikali kuu kwa tendo hilo na kuwataka viongozi wa kaunti jirani kuacha kutoa habari za uongo kuwa eneo lililoshambuliwa liko katika kaunti ya Pokot Magharibi. So sisi hatujafurahia kitendo hicho kwa sababu haijawahi fanyika Kenya na haijawahi fanyika kwa majirani wetu ambao wamekuwa wakiendesha mambo ya ufahamizi katika area yetu. Tunataka pia kulani maongezi ya viongozi kutoka West Pokot. Kuna kiongozi mwingine mmoja anaitwa Kakong ambaye anajaribu kusema kwamba viongozi wa Turkana kama wanachochea watu. Na eti kwamba jana area ya Mosul ilishambuliwa na Turkana. Sijui kwake Mosul ni wapi. Wakiwa na hamaki, viongozi wengine wa eneo hili walitoa ombi kwa serikali kuwa wachukuliwe kama Wakenya wengine wala sio kushambuliwa. Inapigwa kwa wale watu ambao hawana hatia. Ukiona Kalimorok hapo ni center kubwa, alafu unapiga bomu mahali bomu hiyo imerushwa, kuna watu wengi, kuna wanyama, kuna watoto. Utovu usalama kaunti ya Turkana umepelekea shule nyingi kufungwa na watoto kusalia nyumbani kwa hofu ya mashambulizi zaidi. Tutaenda wapi? Tutafanya nini? Si afadhali tu serikali akae kando, aache sisi na Wapokot tuone ni nani atafika kapenguria. Kwa sababu haya yatakuwa mambo ambayo wamesoea kila wakati. Sisi wanasema sisi tunalia. Yes, tunalia kwa sababu tunatii serikali. Mnatuma jeshi kuja kupiga Wakenya wenzenu. Sababu ya nini? Sisi tumechoka kama wamama. Tumepoteza, tumekuwa widows. Tumepoteza watoto, watoto wetu hawasomi. Kwa muda sasa wakazi wa eneo hilo wamepitia changamoto sihaba, utovu usalama ukiathiri maisha yao na kusalia kuhamahama wakitafuta makao mapya ya amani. Abigail Shira, Look Up TV.